kwamba Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa kinda kutoka Biashara United Dennis Nkane, lakini vile vile wamemwachia mshambuliaji wao Ditram Nchimbi, kwa sasa yupo Geita Gold. Na kuna story ambazo inasemekana kuwa Yanga wako mbioni kutaka kumsajili Chiko Ushindi kutoka klabu ya TP Mazembe, lakini kubwa ni klabu ya Simba. Kwa Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinataka kufanya usajili ili kuweza kuboresha kikosi chao. Na inasemekana kuwa ndani ya Simba kwa sasa kuna wachezaji ambao wataachiwa na vile vile kuna wachezaji ambao wataweza kusajiliwa katika dirisha hili. Na kuna tetesi ambazo inasemekana kuwa Pape Osman Sako, Danka Nyoni pamoja na Pasco Hawa kuwa wanaweza kuachiwa katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini vile vile kuna mastaa ambao wanataka wawasajili. Miongoni mwa mastaa wao ni fundi mmoja kutoka Zambia wa kumuita Moses Fili, yuko Zanaco nafikiri, kitu kama hicho. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri, wana uwezo wa kufunga, kudribble mipira, kuplace. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, na hicho ni sababu ambazo zimeweza kuwafanya Simba wavutiwe na mchezaji huyo ili waweze kumsajili. Lakini vile vile kuwa katika dirisha hili kuna stori za Mwamba Lusaka Chama. Chama bwana bado anaimbwa sana katika nchi ya Tanzania, na vilabu vikubwa vimekuwa vikizungumzwa sana kutaka kumsajili mchezaji huyo, Yanga Sports Club, Simba. Na inasemekana kuwa RS Berkane kwa sasa hawamtumii vilivyo mchezaji huyo, na hivyo wekundu wa Msimbazi Simba wanataka wamrudishe mchezaji wao ili wairudishe timu yao katika makali kama ya miaka iliyopita. Na inasemekana kuwa wakati RS Berkane wanamsajili Chama kutoka Simba walilipa ada nusu ile ada ya usajili. Nakumbuka ada ya usajili ilikuwa ni kama bilioni moja na milioni kadhaa hivi, na inasemekana kuwa RS Berkane walilipa nusu na pesa nyingine walisema kuwa wataimaliza, lakini mpaka hivi sasa RS Berkane hawajamaliza ada hiyo. Na Simba Sports Club kwa sasa wanahitaji mchezaji wao, wanataka wamsajili tena ili waweze kuboresha kikosi kiwe cha ushindani zaidi. Bwana, hii ni Memorata TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino wa Diva, na usiache kusubscribe ili uendelee kupata habari pamoja na story ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii pamoja na kwenye platform nyingine mbalimbali. Bwana, fanya kusubscribe ili tukutane tena wakati mwingine.